usiogope, siku moja tutakufa. Naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa corona. Na ndio maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa. Sio kwamba siogopi kufa. Mimi nimshukuru sana baba paroko kwa mifano mizuri aliyoitoa, hasa ya majaribu ya shetani ambaye alimjaribu hata bwana wetu Yesu Kristo kwa siku 40. Sasa kama bwana Yesu alijaribiwa kwa siku 40, mimi na wewe tu nani mbele ya shetani? Kwa hiyo nizidi kuwapa moyo ndugu zangu wa Kristo na wa madhehebu mengine pamoja na Watanzania kwa ujumla kwamba kimbilio letu ni Mungu. Nimeshukuru sana waimbaji hapa walipokuwa wakiimba, hawakuhangaika hata kuvaa barakoa kwa sababu wanajua Mungu wao ni mkubwa kuliko barakoa. Nataka niwaambie huu ndio ukweli. Mtaletewa barakoa zingine ambazo ndizo zenye matatizo. Mimi ni kiongozi wenu, ninajua mengi. Ni lazima niwaambie ukweli. Ukitaka kuvaa barakoa, kavae zilizotengenezwa na Wizara ya Afya. MSD wanatengeneza barakoa. Ukishindwa za namna hiyo, shona yako mwenyewe. Kachukue kitambaa, hata kama nilikanga likunja hata mara tano. Nawaambia ndugu zangu, mimi ni mwenzenu, ninaifahamu. Hii ni vita. Na ndio maana mtaona wagonjwa wengi ambao wameathirika na magonjwa haya ya corona wako mjini. Vijijini kule Itabagumba kwa mheshimiwa Jaji Mihayo hawapo wanaovaa barakoa, na ndio maana hawaathiriki. Nilikuwa namwangalia Jaji Mihayo hapa amefunika pua yake na mke wake mpaka nilishindwa kuwaelewa mwanzoni. Lakini maandiko yanasema kila atakayetaka kujiokoa nafsi yake ataipoteza. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu wa Tanzania, tujue Mungu yupo. Mungu anaweza kila kitu. Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa. Kutokana na alichokipanga Mungu, naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa nini? Na ndio maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa. Sio kwamba siogopi kufa. Nimeona niliseme hili. Nimemshukuru sister hapa hajavaa, lakini wenzake wawili wamevaa. Nikasema sasa kama hawa viongozi ndio wanataka wanatueleza kila siku tumwamini Mungu, vipi leo? Mungu anaweza, tutaokolewa kwa neema. Ninawaomba, serikali haijazuia barakoa, lakini tuwe uangalifu katika kuchagua barakoa ipi ninavaa. Tutaangamia. Msifikiri tunapendwa mno. Vita ya uchumi ni mbaya. Na ndio maana nawapongeza watu waliovaa barakoa za kujitengenezea wao. Ninamuona mama pale amevaa ya kitenge. Hongera sana mama. Hizi tunazozinunua madukani tunajiua wenyewe. Ni lazima niliseme, watatukana, lakini nina wajibu wa kusema ukweli. Sisi tuchukue tahadhari za kiafya kama ambavyo zinatangazwa. Tumtangulize Mungu, lakini pia tutafute mbadala, ikiwa ni pamoja na kujifukizia. Wapo, mimi hata wasaidizi wangu wengine wameshaugua. Mimi watoto wangu wameshaugua. Wapo wadogo zangu wameshaugua na wakapona. Ni kumtanguliza Mungu na kuchukua tahadhari, lakini pia kujifukizia, msikudharau. Ninawaomba
ndugu zangu wa Kristo na ndugu zangu wa Tanzania, tutoe hofu ya corona. Tutapita. Mimi hawa wasaidizi wangu mmeona wamevaa barakoa. Kwani najua leo wamelala na nani nyumbani? Ninajua wamekutana na wakina nani nyumbani. Lakini kikubwa ni kumtanguliza Mungu. Mungu akiamua, hata bila corona utakwenda. Hata kwa malaria utakwenda. Hata kwa kansa utakwenda. Hata kwa ajali ya gari utakwenda. Hata ukiwa umetembea tu utakwenda. Kwa hiyo sisi wakati huu ndio wakati wa kumuomba kweli kweli Mungu. Tutapita. Tena corona hii itakwisha. Miaka ile mwaka jana tulipita salama mpaka watu wakawa wanatushangaa. Hata marais wenzangu wakawa wananiambia, ninyi ni wachawi huko Tanzania. Nikasema mchawi ni Mungu. Tulipita, wapo walioathirika kidogo, lakini tulipita. Na sasa tutapita. Inawezekana tumekosea mahali. Wapo watu waliotoka nje ya nchi wakaenda kuchanjwa kule, wakapewa haya magonjwa. Na wengine watakaoeneza corona katika nchi hii ni wale wanaovaa barakoa ambazo hawajui zimetoka wapi. Nataka niwape moyo ndugu zangu wa Tanzania. Njia tunayoitumia ya kumtanguliza Mungu ndiyo itakayotuokoa. Tusimame na Yesu wetu. Tusimame na Mungu wetu. Kila mmoja katika imani yake tutafika. Tuchukue tahadhari kama zinazotolewa na madaktari, lakini tusimsahau Mungu kamwe. Tusimsahau Mungu, tutashinda. Ninaomba kanisa na viongozi mbalimbali wa dini, Waislamu, wa Kristo, wa Sabato, wa Lokole, huu ndio wakati wa kushikamana kikamilifu katika kumtanguliza Mungu tukiwa tunachukua tahadhari. Watu wangefurahi hata Watanzania wote wakifa. Mnaweza mkawaletewa hata barakoa zenye corona. Unaivaa kumbe unapata corona ili ukaambukize Watanzania wengine. Ni lazima tutumie busara kwa barakoa tunazozivaa. Hatujazuia kuvaa barakoa. Lakini tuwe waangalifu. Mmemwona makamu wa rais hajavaa barakoa. Sio kwamba hawaogopi kufa. Wote tunaogopa kufa. Lakini angalau tunaamini kwamba Mungu yupo na tuwe waangalifu katika janga hili. Otherwise tutaangamia wote. Basi muendelee. Ninajua hivi karibuni pia patakuwepo na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunawaomba wenzetu Waislamu waendelee kuliombea taifa na kila mmoja katika